nienda tumanisie mwe na kitambaa kicha mwe. Lakini tula na vikabue tika ndatu sumye mwe atubwa nzuwe zede ya unda na kaba tisawa kwa uwe ngilelesi ya kitambaa cha mwe tika ndatu vike ita ya tuni tuende kazi akanana kioko ndu ambie laini ambie laini haya zilile kulimabusha kitambaa cha kichwa wekelewe mdena lose bawe ingone ya shida leo kia na sishika nita wa wawe shoko wa eti wae kwa kukio kwa leo kuu na hituwe kwa sawo ba kama investi ya na 50 bamba sana ¡Suscríbete al canal!